coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. Sina kerubu, alikuwa ameweka switch. When I said they cannot get out. Kuna watu walikuwa ndani ya switch. Hawawezi wakasonga, hawawezi wakatoka, hawawezi wakasonga. Samaria ilipowekwa ndani ya switch. Na neno hili lilitimia, manake lilikosekana mtu. Neno hili lilikuja kutimia. Katika mji wa Samaria, kutisemekana vipi? Watu walikuwa na njaa, hadi wanakula mavi ya nini? Ya njiwa. Kuwenu wapole kama lakini mkiuzwa, mnabadilika mnakuwa nyoka. Scorpion, Python, mnaambia come this out. I finish you today. Hallelujah. Anaambia kuweni wa pole kama upande mnakuwa huwa. Mkipinduka hivi, mnatoa paisho, paisho. Nakuambia siku ya leo, we see fire today. We see fire. We see fire. We see fire. Kwa hivyo alielewa, nakuambia kuweni wa pole lakini mkiuzwa hivi, mkuwe kama nyoka. Msiwaweke hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Let's continue word of God. Kila neno limeongea mpaka liondolewe kuanzia siku ya leo. Deuteronomy 2. Ile roho iliwafuata hao watu wakaanza kuzunguka. Kuna watu wamezunguka sana. Umeambiwa kae Mombasa usumbuke miaka yako yote. Watu wamekujia makadara. Hakuna mtu anakujia makadara katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa mchango wa masanduku na vitu vingine hapo. Katika jina la Yesu Kristo. Soma neno la Bwana. Deuteronomy 2. Yes. Verse 1. Ndipo tukageuka. Ndipo tukageuka. Tukashika safari yetu kwenda jangwani. Unasikia? Wamekuwa shongeni lakini Farao amesema waende lakini wasiende sana. Aha. Kwa njia ya bahari ya Shamu. Aha. Kama alivyoniambia Bwana. Yes. Tukawa kuizunguka mlima ya Seiri siku nyingi. Kusikia, watu wengine ndio wamezunguka hii Mombasa mpaka kiatu imeisha. Natangaza siku ya leo. Mungu aende aonekane kwa hiyo siku ya leo. Wako na mtumishi wa Bwana, lakini kuna roho inasema wasiende mahali. Hata wakiombewa wasipate muujiza. Hata wakienda sehemu ya watu pasionekaniwe. Wako na mtumishi wa Bwana. Neno la Bwana za ndivyo. Unasikia? Hata wajui nini liwashika. Waza ndivyo tukazunguka siku nyingi. Hawakujua nini liwashika. Wadifu tukazunguka na hakuna mtu anasema hapa ndio tulikuwa jana leo na hata leo ndio nakwambia tunasonga. Ninakuombea siku ya leo Mungu aondoe roho, Jehova aondoe kila maneno imeongea usiende mali, usiende sehemu yoyote, hiyo roho ya kuzunguka ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu. Yeyote amenyoosha mkono wake na maneno yake juu yako anasema hakuna mahali anaenda. Hakuna kuolewa, hakuna nyumba, hakuna maisha, hakuna chochote. Ninatangaza leo, hiyo roho inanyamazisha. Hiyo kinywa kitafungwa. Kitafungwa na Bwana. Kuna kitafungwa na Bwana. Hiyo kinywa kitafungwa na Bwana. Kitafungwa na Bwana. Kitafungwa na Bwana. Haleluya. Ukicheza dunia hii, kuna watu wanataka ule mavi yako na unywe mkojo wako. Hivyo ni wanataka, wanataka hata ukule githeri, wanataka ule mavi yako na mkojo wako. It's not a joking matter. Hallelujah. 2 Kings 18:26. Ujumbe ukatolewa. Hao watu waambiwa ya kwamba watakunywa, watakula mavi yao na watakula mkojo wao. Unajua naongea na vitu naona hapa mbona watu wanashtuka. Wakaambia hao watu wa Israeli, tunawaombea kuanzia leo wakose pesa kabisa mpaka wakunywe mkojo wao. Kuna nchi kule wanakunywa mikojo. Wanasema sikiko na amonia msijui wapi. Inakunywa mkojo. Endelea. 2 Kings 18. Hata wewe unaweza kusikia shetani anakuambia mwanangu, testi mkojo wako. Hii roho imekuingia. Roho imekuingia. Kuanzia hapo utaanza kunywa mkojo wako. Endelea kusoma neno la Bwana. Wafalme wa pili, mlango wa 18, mstari wa 26. Yes. Ndipo Eliakimu, ndipo Eliakimu, mwana wa Hilkia, mwana wa Hilkia, na Shebna, na Shebna, na Yoa, na Yoa, wakamwambia yule amiri, wakamwambia yule amiri, tafadhali, tafadhali, sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri, nena na watumishi wako katika Ashuri,
Maana tunaifahamu. Maana yake tunaifahamu. Wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi. Wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi. Sikioni mwa hao watu walio ukutani. Masikioni mwa hao watu walio ukutani. 27. Lakini yule amiri akawaambia. Lakini yule amiri akawaambia. Je? Bwana wangu amenituma kwa bwana wangu. Nimetuma na ujumbe na maneno kwenu. Na kwako wewe. Na kwako wewe. Niseme maneno haya. Niseme maneno haya. Je? Hakunituma. Hakunituma. Kwa watu hao. Kwa watu hao. Kwa watu hao walio ukutani. Kwa watu hao walio ukutani. Ili wale mavi yao. Ili wale mavi yao. Wenyewe. Wenyewe. Na kunywa mkojo wao. Kuna ujumbe umeandikwa juu ya maisha yao. Wewe utapata shida mpaka wenye mkojo wako. Ninakasa hiyo maneno katika jina la Yesu Kristo. Sina kero. Alikuwa ameweka siji. Wana waishaje kama keto. Kuna watu walikuwa ndani ya siji. Hawawezi wakasonga, hawawezi wakatoka, hawawezi wakasonga. Samaria ilipowekwa ndani ya siji. Na neno hili lilitimia. Manake lilikosekana mtu. Neno hili lilikuja kutimia. Katika mji wa Samaria kulisemekana vipi? Watu walikuwa na njaa. Hadi wanakula mavi ya nini? Ya njiwa. Na wanachemsha supu ya kichwa ya punda. Usikicheza na maneno ya haya, ina nguvu ya kula maisha ya mtu. Wale watu wakasema, watu hao watakunywa mkojo yao na mavi yao. Ninatangaza siku ya leo, mkitumikia Bwana, mtakula neema ya nchi. Inua mikono yako mahali ulipo. Ukikula ukitumikia Bwana, utakula neema ya nchi. Ukimwabudu Bwana, utakula neema ya nchi. Na ndio maana usiku unaweza sikia shetani amekuletea kinyesi. Katika ndoto nilikwambia ukiletewa nyama katika ndoto kula. Shetani hawezi kukuletea nyama. Shetani si mzuri mbona unafikiria akuletee nyama? Hapana. Shetani anachota kinyesi ya choo akupatie mwanako kula hii. Katika ndoto. Atakuletea damu. Manake ndio Biblia inasema watu wa Mungu wasile nini? Damu. Atakuletea hiyo damu. Lakini nyama choma, my friend, kwa ndoto kishindo kula isiongeze kwa Prophet William. Ninakuombea siku ya leo. Jehova akuonekania kuanzia siku ya leo. Ukiona nyama choma kwa ndoto, anza celebration. Kuna sherehe kubwa Mungu anaachilia. Yes. Wewe kwani umeokoka kuliko Elia? Alipoona kunguru ameleta nyama na mkate, aliketi chini na akala. Wewe unasema watu wanakufa. Kumekosekana sanduku mbinguni. Ukaletewa nyama. Hiyo ni dini mbovu watu wamefundishwa. Dini mbovu ya kukufunja imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyama Mungu akose sanduku, akose kuleta maiti, Mungu alikuba akuletea nyama katika ndoto. Hakuna kitu kama hiyo. Na yeye tani haki roho ya Bwana atasamehewa. Na ndivyo watu wengi wanajua kufundisha mafundisho mbaya. Mmeji haki roho ya Bwana. Unaoka na nyama, unamka baba anafunja hiyo ndoto, isitimie kwangu usikufe mtu, unavunja sherehe. Mimi nisikuje hata kama ni ndume mzima katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea siku ya leo. Mungu akiachilia ameachilia. Angalia Yesu analisha watu na nyama na mikate na samaki na watu wanaketi wanakula. Elia akajinyoosha akae njaa 40 days akufe. Malaika wa Bwana akamletea chakula akamwambia inuka ule na unywe. Wakati mwingine tukifunga for many days lazima Mungu aachilie chakula ya kiroho ya nyama na mikate na maziwa. Tukunywe ili tunapoinua tunasema bado safari bado. Bana zima moto wako wa kiroho hapa. Na tafsiri mbaya mbaya hapa. Bana Yesu asifiwe. Kuna watu wanataka kukulisha mavi yako. Ukiona ukifikia kula mavi ni mchezo. Umetafuta majani umekosa. Umetafuta kila kabla hapa watu wanakula mkojo wao na mavi yao. Ninakuombea siku ya leo. Wewe unayekufuatilia na maneno kama haya. Anasema hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali maisha yako inaenda. Natangaza atakula yeye mwenyewe leo usiku. Watakula wao wenyewe leo usiku. Hiyo wameachilia juu ya maisha yao. Watakula wao wenyewe leo usiku. Wataikula kwa jina la Yesu. Ninatangaza ukame katika kwa kambi yao. Naachilia upanga wa Bwana. Malaika Mikaeli awafuate usiku na mchana akiwaweka chini na kuwanyamazisha. Haleluya. Kando ya watu watakula mavi yao. Wao naona ni mchezo. Na baadaye walikula mavi juu walikosa mtu wa kuambia vujeni hii maneno. Hii maneno ni maagano yamewekwa. Walikula mavi ya njiwa. Hiyo story ya Samaria inaandikwa ikiwa kidogo sana. Baadaye Mungu alitenda miujiza. Ilichukua double portion na noche. Yeye alisha kusema kesho majira kama haya njaa hii itakuwa imeondoka.
na mimi nimekuja kutangaza. The double portion of knowledge, that thing must go from today. Hiyo kitu mpaka iondoke. Hiyo kitu mpaka iondoke. Hiyo kitu mpaka iondoke. Endelea kusoma. Na kunywa mkojo wao pamoja nani? 28. Yes. Kisha yule agiri akasimama akalia kwa sauti kuu. Yule mtu akalia kwa sauti kuu. Kwa lugha ya Kiyahudi. Kwa lugha ya Kiyahudi. Akasema. Akasema. Nisikieni neno la mfalme mkuu. Nisikie maneno ya mfalme mkuu. Mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru. 29. Mfalme asema hivi. Mfalme asema hivi. Ezekia asiwadanganye. Hallelujah. Hiyo kanisa mnaenda ni kudanganywa. Wewe umedanganywa sana. Yule akamwambia huyo mtu asiwadanganye Hezekia. Hakuna venye anaweza kuwaokoa. Ninatangaza siku ya leo. Kuna watu wameuliza Mungu wako yuko wapi? Ninatangaza wataona Mungu wako siku ya leo. Wanaenda kuangamia kwa nyumba yao. Kuna watu hata ni wanasikia katika delivery wao wanasikia, huyu hawezi enda, huyu achana na yeye, huyu sikugomboe. Kuna maneno imeongewa juu yake. Haleluya. One of the tweets ago, a deliverance there, a demon said, uyu wachana na ye? How many can remember that deliverance? Uyu wachana na ye? Na hiyo ndio unaona hata kumekaa na mchungaji ambaye anapaswa kukombea. Ile maneno iliongea uyu wachana na ye, hao wachungaji wanaanza kukuchukia. Wasipoelewa kuna roho inafanya kazi ndani yako. Sasa wewe utakuwa na shida. Haleluya. Let's go read it one more time. Hata weza kuwaokoa katika mkono wake. Mungu wenu hata weza kuwaokoa tafadhali hawa watu. Ndio aliambia maneno. Basati. Basati. Wala Hezekia asiwatumainishe. Hezekia asiwatie imani ya kwamba kuna Mungu. Katika Bwana. Katika Bwana. Akisema. Akisema. Hakika Bwana atatuokoa. Hakika Bwana atatuokoa. Wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme. Wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme. Wa Ashuru. Wa Ashuru. That one. Sikilize Hezekia. Don't listen to Hezekia. Kwa sababu mfano wa Ashuru asema hivi. Because the king of Syria says. Fanyeni suluhu na mimi. Fanyeni uhusiano pamoja na mimi. Mkatoke mnijie. Mkatoke mnijie. Kale kila mtu matunda ya mzabibu wake. Mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake. Na matunda ya mtini wake. Na matunda ya mtini wake. Kanywe kila mmoja maji ya birika lake mwenyewe. Mkanywe kila mtu maji ya birika yake mwenyewe. 32. Hata nije nikawachukue mpaka nchi iliyo kama nchi yenu wenyewe. Nchi ya nafaka na divai. Yes. Nchi ya chakula na mashamba ya mizabibu. Yes. Nchi ya mafuta ya mzeituni. Yes. Na asali. Ili mpate kuishi. Yes. Msife. Wala msimsikilize Hezekia. Msisikilize Hezekia. Awadanganyapo. Awadanganyapo. Akisema Bwana atatuokoa. Akisema Mungu atawaokoa. 33. Je. Yuko Mungu mmoja wa mataifa? Yuko Mungu kati ya haya mataifa aliyewaokoa watu wake? Aliyewaokoa watu wake wakati wowote na mkono wa mfalme wa Ashuru? Bwana Yesu asifiwe. Mfalme huyu alikuwa mfalme very notorious. Anaambia yule mtu ya kwamba msidanganywe na huyo Hezekia. Huyo ambaye anawaongoza anaambia Mungu atawaokoa. Msiamini maneno yake. Kwa sababu mimi nitakuja na nitawatia mikononi. Hakuna Mungu na miungu yote duniani. Ilishaiokoa kila taifa nililolivamia. Lakini nataka niwaambie siku ya leo. Neno hili lilipatana na mtumishi wa Bwana Isaia. Na mtumishi wa Bwana Isaia alikuwa na nabii wake anaitwa Ezekieli. Ezekieli akakuwa akienda mahali pale. Akamwambia Ezekieli, muombe Bwana Mungu wako. Maana kuna maneno imeongewa. Kuna neno ambalo limeachiliwa. Kuna neno ambalo limeongewa. Basi Hezekia akaenda kwa nabii Isaia. Akaambia kumesemekana ya kwamba hakuna Mungu anaweza kuokoa. Yule mfalme amepiga na kumesemekana hapa watu watakula mavi na wanye mkojo wao. Basi alipoenda kwa Hezekia, kuna jambo moja Hezekia alisema. Na tunaenda kuisoma siku ya leo. Hezekia mtumishi wa Bwana akapatia ujumbe ule. Let's go to Isaiah 8. Verse 1. Isaiah 8 verse 1 inasema. Bwana akaniambia. Bwana akaniambia. Usipatie ubao mkubwa ukaandike juu ya kila juu ya juu yake. Chukua ubao mkubwa uandike juu yake. Kwa kalamu ya mwanadamu. Kwa kalamu ya mwanadamu. Kwa marshalal Ashbaz. Verse 2 inasema. Yes. Nami nitajipatia mashahidi waaminifu. Nitajipatia mashahidi waaminifu. Ili kuandika habari. Ili kuandika habari. Yaani Uria kwani Zekaria
ya Rebekia Katrina inasema yes. Nami nitamwendea huyo nabii mke, nitamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, naye atapata mimba, akamzaa mtoto mwanamume, atazaa mtoto mwanamume. Kisha Bwana akaniambia, kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake, mwite jina lake Maher Shalal Hash-Baz. Vasteni naye inasema hivi, fanyeni shauri pamoja, fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama. Ninakuombea siku ya leo, hilo neno limeongewa juu yako halitasimama. Wanaweza fanya shauri pamoja, wanaweza fanya kikao mahali pamoja, waachilie maneno juu ya ndoa yako, juu ya maisha yako, juu ya mahali unaenda. Wanaweza kaa kikao, kikao kimekubaliwa, lakini hilo neno halitasimama. Unapangaza mara ya kwanza, kila laana imeachiliwa, haitasimama juu yako. Kila maneno imeongewa, Farao anaweza kaa chini, lakini hilo neno halitasimama. Wamesema hautaendelea, hilo neno halitasimama, halitasimama leo. I curse every evil one.